senior engineer. Nini jina utani wewe buda? Senior engineer naona bwana umekaa bwana kwa jikoni kandani kabisa. Hapa ni tunapikia sauti. Eh bwana behind the scene nakwambia. Mambo mazito hapa. Nyinyi ndio pilot sasa hapo. Ukisema tusiongee hakuna kuongea. Sisi ni wale watu wenye muziki kiwa tamu. Waimbaji ndio napeanga pongezi. Ikiwa mbaya watu wa mashini. Sisi ni wale wasee. Wasi wasee. Lakini zaidi things are changing. Hai nakwambia. Lazima tukuje to celebrate wale watu behind the scenes. Watu wajue kwamba nyinyi ndio watu wa kusema. Eh hey, kidogo acha tuseme ni chini ya maji tu, chini ya maji. Hebu tuambie unajua leo watu wana maybe uko na nyanya unajua sura, kuna nyanya kujui sura. Lakini sasa kwa wale ambao nakuona for the first time, jina yako nikikuandikia check ya 2 million, ndaandika jina gani? Hapo acha niseme ile jina mzazi alinipea. Ni Paul Marikio Kanyi. Kanyi. Jina halisi. Jina ID, jina mpesa. Lakini sasa hapa job ndakuja kama Baba Farez. Na wengine kuna watu wanakuita majina different. Hapa kuna watu. Kila mtu kuna passion yake. Na kwa lugha yetu kwa Kihibru wanasemaga mtoto anakuzaga na jina. Hii ni Kihibru. So kuna watu wananiita mchungaji. Sana sana unajua mtoto wa nabii. Pia sisi tunachunga mashini. So hata hii ni kazi, ni chungaji. Kwa kategoria ya kuchunga, tunachunga mashini buda. Wewe ni mchungaji. Tunachunga pia sauti yako isiharibike. Tunachunga Kenya wasikizaji wanasikiza ama Kenya wanaona. Unajua especially kwa video, audio is ndio iko juu kuliko Kenya watu wanaona. So sisi tunachunga hiyo. Pia tunakufilter. Shikilia na hiyo talent yenu iko imeweza. Nataka tukujue kabisa by the way, sasa birthday yako inakuanga lini by the way? Ile siku mzazi aliniambia, the 16th May. Naweza confirm 16th May ilikuwa usiku. Hadi wewe hadi unajua usiku. Ilikuwa Thursday. Siku specific Thursday. Mama yako alifanya kazi. Mama yako ni mnoma. Aliweka track record. Accountability. So unaona pia imepass kwangu sababu pia mashini lazima pia kuwe na accuracy ya vitu. So inarun kwa blood. Wow. Great. Haya, tutaka tukujue Baba Farez, primary enda wapi na nyinyi mko watoto ngapi huko? We hapa kwa watoto, kwenye sasa nilipata tukitanishwa na baba moja. Acha niseme ni watatu. Mimi niko katikati. Kwa masomo nilienda zile shule haziko hata kwa Google Map. Ukisearch haziko. Lakini ilikuwa inaitwa Jadhaini Primary School. Iko tu Nairobi, mahali una search tu haipatikani kwa Google, lakini iko Kenya. Iko High school kwa neema ya Mungu niweza kwenda shule ile tu wa Kutus. Kutus karibu na Kerogoya hapo neighbors. Na sisi ndio tulikuwa mwisho before ikuwe ya girls. Ilikuwa ni miaka ya kitambo. Nzinzo. Kisha nikaenda shule nyingine inaitwa Gateway. Ilikuwa Long Thika Road. Kitambo wewe. Alafu ni zile shule shule tu ziko, shule tu. Alafu sasa ukienda kutafuta haiko, mpaka building haiko. Ilikuwa polling station ama ilikuwa group. Moja hizo. Hata building haiko. Hata nashangaa, but it's very interesting. Ukaambia tu wende verify like a document. Sijui utatoa wapi. Hakuna. Hakuna. So kwa neema ya Mungu but ndio umetufikisha hapa. All in all. Wow. Sisi ni wale wenye tulipitia kwa shule. Tulipitia tu. tulipitia. Alafu bora tutoka na karatasi ya ulikuwa shule. Hapo ndio tulipitiaga. Wow. Hapo kwa kupitia shule kabla umalize ukianza kupita kwa hiyo shule nyo ulipitia. Kulikuwa na favorite subject tulikuwa na pena ilikuwa gani? Kwanza primo. Mostly wacha niseme ilikuwa astiari. Kwa sababu mimi napenda mambo ya uungu. Na pia Mungu alinipenda. So nilipenda sana sayari. Sana. So hizo zingine tu zilikuwa subject. Lakini sayari ndio ilikuwa my main. Favorite kabisa. Yeah. Yeah. Na kuna nyingine nilikuwa inakuchukia kikuona hivi. Inaanza tu 0.5%, 0.10, 0.1. Hiyo sasa msikia Deuteronomy. Yeah. My D. na excellence. My E. Exodus. Deuteronomy Exodus. Zilikuwa high list bwana, hii hizi kosa ilikuwa home science. Home science, afsa kuja biology sasa. Ilianzia home science
nyuma kidogo alafu mbele mbele kidogo sasa ni biology. Ai buda. Hizo vitu hata siko nasikia kazi mitochondria ndio hata sijui ni kitu hata wile spelling 10 letters 12 my friend photosynthesis bwana ai binomial nomenclature vitu hata uelewi hata hata sasa kingizo hata ulitumia nimeapply wapi nilisikia tu kwa shule ya afni ikapitia tu hapo ikaishia hapo ikaishia hapo na hiyo lesson so it's amazing. So hata sasa mtoto akikuuliza kitu kama hiyo kenye ulisoma shule ndosema tu nilisoma. Nilisoma vitu mingi. Lakini ulimwengu ninafuzaga mambo mingi kuliko shule. Kwa ulimwengu. Nakwambia ulimwengu kuna walimu vitu zinakufunza reality ya maisha inakufunza lessons. Inakuhit unakaa chini unachukua notes, una revise, na tena unarudi tena kwa ulingo. Tena inakugonga unarudi tena kwa drawing board. Wewe. Hiyo ndio shule. Na maisha inaendelea. Maisha ndio hiyo sasa. Wow. Kwa neema ya Mungu. Aya, ukiwa pale high school, maybe apart from school work, what else did you love? That is co-curricular activities. Kukua, sasa hapo ndio nilikuwa na list. Nilikuwa napenda sana ku act. Act ilikuwa my main, nilipenda sana ku act. Wewe unapenda ku act? Nimekuwa kwa vipindi kadhaa. Kipindi moja actually acha niseme moja ile main, nikiwa mdogo primary, nilikuwa KBC kitambo. Ilikuwa nitoka Sheshe. Stage name yangu ilikuwa inaitwa Jimmy. Nilikuwa mdogo lakini sura ni ile ile tu. Mwili ndio likataana. Ingine ilikuwa napenda scouts sana kwa sababu ya kuenda hizo activities. Sasa lazima uende ukienda team ikienda nje for funky lazima mtu askawa akue your first aid. Sasa nakwambia hapo sasa juu ya kusafiri sasa hapo siko anakosa hiyo squad. Hiyo kama hiyo siko anakosa. Wow. Tena juu ya kukula. Unajua ilikuwa ukienda nje kuna mkate nusu na maziwa. Buda, hiyo ilikuwa ni kama Christmas. Ilikuwa ni wokova. Kuna mikate, kuna hapo masoda hivi. Alafu sasa tena sana sana unapata hiyo timu yenye hatuko busy sana, lakini tuko busy kama hatuko busy. Ndio tuko tunapenda kusavu watu. Ndio sasa kisavu unajua kuna venye mabakshishi zenyu. So hapo ndio nilikuwa napenda hapo sana activities. Lakini nilikuwa chini ya maji sana na kuwaombea by the way. Kuombea. Nilikuwa sema niombage. Mimi ndio nilikuwa pastor wao akienda nje. Wow. Ndio washinde. Alafu akishindwa wananilaumu. Maombi kufika. Pastor ulikuwa umefunga kweli? And these are the best days in school, brother. Wow. Are the best days. Wow. So now naambia itabidi sasa urudi kwa maombi tena sababu hawakushinda. Mm. So ukicheza maombi yangu ilikuwa sasa tu bao tu ingie tushinde. Wasiposhinda. Bro. Blame ni kwa wewe pastor kuomba wewe. Mm. Sasa hiyo ndio ilikuwa ga but it was fun. So wow. Fun, yeah. Mhm. Alafu si chairman pia. Ulikuwa si chairman. By God's grace nilichagua kuwa si chairman ikiwa form 1. Form 1. Ai. Confidence ilikuwa tu confidence tu. Niko na preaching nikiwa niko na tonga injili nikiwa form 1. Mm-hmm. My friend kunyanyamaza ni kama shule hakuna watu. Hey, inema because unapata before you umepewa hiyo cheo ya CEO chairperson. Yeah. Lazima you must be outstanding mambo ya God. But they ilikuwa tu ni kitu unique tu. Na niona hata mali sasa niko tu kwa kanisa. Yaani sijatoka kwa Mungu. Mm-hmm. So ni kitu Mungu alipalilia tangia nikiwa mdogo. Mimi si mtu most spoken sana but nikikuja kusimama God alikuwa ana manifest ama ana speak ananitumia kama vessel. Okay, mostly yani alikuwa anitumia nikiwa vessel yake. Mm. Na ilikuwa inatisha watu sana sababu wanaitwa sanguine na maito nini hawa watu. Sanguine ni sisi nyinyi ni phlegmatics. Ni phlegmatics. Sasa ndio shida kwa shule na group of schools. Kiana. Sasa hiyo nimeona amesema hiyo. Sasa nilikuaga hiyo. So okay, to clarify tu kuna wapo watu wa kuongea na watu wenye wapole. Sasa sema tu wapole ama wakuongea. Sasa wangu kwangu mimi personality ni mtu kunyamaza sana. Tangia nikiwa mdogo nikiambiwa. So nikisimama kuhudumu mahali ilikuwa ina ni watu sana. Kuna na confidence alafu Mungu anakupatia authority nyingine unique. So hiyo ilinipatia another favor kwa shule sana. Wow. Yeah. Hii mambo ya uungu mbibu ulijua ukiwa, ulianza kuisense ukitoshanaje? Na pia the same question, wazazi wako, did they sense that uko na uungu ndani yako? Yes, yes.
at one point sababu nakumbuka nikiwa mdogo nilipenda kuwa father. Father. Jema sakramenti. Unajua sakramenti. Unaona wenye watoto wanafanya gazini mchezo za kalungulungu. Yes. Mimi nilikuwa nafanya nilikuwa nafanya ni mas mzima na watoto nyumbani. Yes. My mama alikuwa ametengenezea rope ya nguo ya father. So nilikuwa nakalisha watoto chini na instructor wenye mas inaendaga from A to Z. Nilikuwa nimecram. Sababu zile sala. Eh, nilikuwa nazipiga kama kitu kingine. Wow. Kama kuna list maombi nimeomba ni hizo. So kidogo kidogo nikasema nitakuwa father. Alafu kidogo kidogo Mungu akaona aka kakondoka napotea. So akaninyakua kwa kuja kusoma wa Bible. Kuna ufunuo Mungu alinipatia maandiko kifuata vizuri. Eh, nika ukovu ikanivuta ama the love of Christ ikanivuta na nikajua kumbe kuna ukovu side nyingine sasa. Wow. Nika give my life to Christ. Wow. So nika from there nika grow from kwa mtu wa church kwa drums. Eh, nilipenda kupiga tu drums. Alafu the challenge pia nilipata kwa drums, mimi nimezaliwa nikiwa left handed. Alisaidia hii ni kuzaliwa. So watu hucheza instrument from right wakienda wanaanzia left wakienda right wakicheza drum set. So mimi yangu ni the other way around. Naanzia right nikirudi left. So nilikuwa napata ni tatizo sana mtu akikufunza akiwa left handed na ni left handed. Sababu nilicheza drum set na nilipenda sana kucheza guitar. Na hakuna guitar sana ya left handed, ende utafute. Unless word is specific. Sababu ni watu wachache wanacheza left handed. Unless sasa tunaweka guitar upside down. Ni ngumu sana kwa mtu kutrain ukiwa left handed na mtu right handed. So hard. So hizo ni vitu nilipenda sana. Yeah. Aya bana, kumbe mimi sijajua wewe unaweza cheza vyombo mbaya sana. Ni neema bado unacheza baada ya alafu unacheza kama mtu anaona kama uko nje. Kwa sababu unacheza hivi, mtu anaona kama uko nje. So hiyo ndio kitu nilipenda sana. Wow. Na mpaka sasa ndio unapata kwa neema ya Mungu tio. Sound. Na kulia tu hiyo. Kwa neema ya Mungu tu. Wow. Eh. Beautiful. Aya, after form 4 tuseme masomo ulisema ipose ama uliamua mambo ilikuwa namna gani? Masomo. Certificate zenye niko nazo ni birth certificate. Eh? Ni advance. Yeah. Good conduct. Ingine ni passport. Unajua sasa ni advance, hizo ndio document ni kwa halisi. Eh. Ingine ni Mungu amenisaidia nayo. Lakini shuleni hapo umesema ilikuwa tu na mwe upite kama umepita. Hai. Hata primo. Eh, ya shule yenye niko nayo zote tu ni kupitia tu. Kuonesha tu nilikuwa shule. Ingine tu ni Mungu, tuko neema ya Mungu. By the way, kwa leo watu wenye hawajajaliwa kwa kimasomo, Mungu waga anainua watu the other way. Kuna watu wako skillful kwa vitu zingine nje. Yes. Than masomo. Yeah. Mimi nimenemeshwa na grace ya kucapture vitu kwa haraka. Ukinifunza kitu na practical things. Ne sana na capture haraka, alafu napenda kufanya research. So hii imenipatia hiyo platform sana. Mostly hata sound ni kusoma tu, ile kukaa na watu, kusharpen skills, kuona, kusikiza pia watu wamefanya vitu kama life events. So una sharpen nao hizo skills. Unataka kujua mtu ameachivaje hii. So hiyo inasaidia mtu sana. So kwenye pia hawajaji, Mungu hajajalia kwa masomo. Kuna kitu Mungu amekujalia ambayo ni unique. Uki master alafu image alafu usharpen your skills, God ina namikigiwe. Wow. Eh. Learning from work, learning from job. True. Wow. Mm-hmm. Tunapoendelea vizuri sana, naona mambo iko sawa kabisa. Na kuna mtu kuna vile ambayo nilikuona mahali unapita hapa na Kajunia kana kufanana sana, sijui kama kalikuwa kaka ama nani. Kwa Junior niko na wengi wenye najua, lakini kwa chache wenye nimeregister under my name ni watatu. Na mimi napenda familia. Kisa na maana, kwa nini napenda familia, kuna changamoto nilipitia nikiwa mdogo ambao nilijeruhiwa na a member of family ambao study close sana. So wakati nilipokuwa mkubwa nilipenda sana kukuwa close. Okay, mimi pangu singefaa kulingana na mpango ya wanadamu ambao walitumika, singefaa kuwa na watoto. So kwa sababu Mungu naye akaingilia kati, baadaye mimi nilifanyia unyama na one of a member of family. So hakutaka ni pole sana. Shukrani. Hakutaka nikuwe na kizazi. So by God's grace nikapata watoto. So watoto wangu ndio so close kwangu sana. Mimi hata nikaulizwa niende nao January to December kwa hapa, waweza kuwa natembea na mimi. Wow.
sababu kwangu cha miracle, cha living testimony ambao kwangu ni cha confirmed sababu wako watatu. Unajua Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, 3 in 1. Wameshafika watatu. This is a confirmation. Hizi kubahatisha, hii ni neema ya Mungu. So mimi kwangu napenda watoto ni kwa watoto watatu. Perez ambaye ni first born, dadake Tamar, alafu Azaria ndio third born. Na wengine wanakuja kwa neema. Kuna matwins pia kwa njia. Unajua mambo ya Mungu, never know. Kwanza matwins wanakuja sana. Niliona walikuwa hapo, rosters walikuwa na teramka sana, wako njiani kwa neema ya Mungu. Na bado wengi, better trust God. Unajua kwangu urithi yenye naweza sema ni urithi ni inheritance, kuna watoto wengi apart from mali nini vitu vingine. Mimi Kenya na count as wealth kwangu ni family. That's what I value to me as wealth. We ungetamani Mungu tuseme tu umunga kulisa, unaweza tamani kuwa na watoto wangapi under all factors considered na kila kitu venye unatamani? 21 bila kufikiria nyingine. 21 sijauliza number of acres of plot uko nazo na unazina watoto. Watoto 21, same mother same father. Yes, ndio kuna power of confusion. Unajua kadha kio umefanana kwa my identical, unachanganywa nao ni wako. Unauliza niliongea na wewe ama si wewe? Nilikuwa I love that, that's life. That's why ni kali 21 children. 21. Alafu nasema kwa mfano mkienda mahali, naambia all my people who are called by my name, follow me. Unaona jeshi? Unaona jeshi? Ah, that's yani unatamani una fulfill scripture ya Second Chronicles 7, if my people are called by my name. Alafu Mungu pia anajaza zile pa nasema, hebu imagine ukienda mbinguni, Mungu akuulize kazi gani ulifanya na nilikuumba. Alikwambia ende ujaze dunia, umejaza wapi? Atunaweza watoto wawili sijui mmoja. Ulijaza wapi? Utajibu Mungu nini? Mimi nataka nikuwe na jawabu. Niko na hii generation 21. Hiyo ni poa sana maze. Wow, so nice. So mke ulimpata mwaka gani? Mke tulipata muda mrefu, manake tulikuwa na tulikuwa na a group ambayo nilikuwa na ngoza kwa neema ya Mungu, ilikuwa tunafanya mambo activity. So tulipatana kwa muda mrefu, tulikuwa tuna the same group. Tulikuwa tunafanya vitu za activities za kusaidia charities, tukimenda hospitali kusaidia wagonjwa nini. So hapo ndio alikuwa tu katikati ya watu. Mungu tu alikuwa amemficha hapo. So sema the exact year sababu tulikuwa naye kwa muda mrefu, but kwa kuona ni around 2017 officially. So but ile kujuana kwa watu kwa group moja ni kitambo. Kitambo ya. Wow. Jina lake nani? Anaitwa Edith Wateto Waweru. Hey. Mtoto wa Nyahururu. Toto si toto. Cash crop yenye ururu. Baadaye Mungu alikuwa amejekea watu wake. Ndio. Alikuwa ameumba pia. Amwaficha. Hapa anacheza. Wewe. Na coach mwambie kitu. Edith. Usimwambie hata ni mimi, mwambie yani direct speech. Kwa mambo yote ningependa kusema Mungu, kuna wale watu chagua. Bible inasema whoever finds a wife finds a good thing, but the same Bible inasema Mungu ndiye anapeana. So mimi nilipewa na Mungu, mimi sikuchagua. That's the difference. Wow. So nitataka kumwambia ajue amechagua. Nataka kumwambia na kuambia mwambie na kwamba nilisha kwamba wewe nilipewa na Mungu, you are a gift to me from God. Wow. Amen. Edith, umesikia, you are a gift to this great man. So nataka tuku quick fire hapa. Favorite color yako ni gani? You want to kuongeza kitu hivi. Una vinye na watu wanaambiago hii ati count unaweza taka ku change. Mimi hata tukamrudi kwa drawing board. By the imagine na rudi kwa wake. Wow. Yeah, mimi kwa ku change hapana. Kwa nini narudi kwa? Kwa sababu ako na uungu. Amebeba uungu. Nikimwona naona Mungu. Sababu by the between mimi na yeye background yake na mimi ni kama maji na mafuta. Unamaanisha nini ukisema hivyo? Yaani ungeambiwa wakati hata ungeniuliza before ati kama ningeamua ningekwambia panda hapana na no haingewezekana. Kwa nini? Kwa sababu background. Background yake ilikuwa. Mimi ni mtu wa ghetto, nimezaliwa ghetto Malibangi, ilikuwa ni kama ndio background ghetto. Is that right for the five? 44. Kama kuna place ilikuwa na mabandi hiyo time, ni hiyo place. Alafu kuzaliwa original ni Ofafa Jericho. Aya.
Alafu na nimelelewa pia Ubangala. Bangala ni place toka Ubangi. So kusikia hii combination ya cocktail ya cocktail ya criminal zone. Sorry to say but hizo mageto. But yeye sasa ni mtu from the other side. What? Amevuka ni kama mimi niko kwa mto yako ngambo ile mimi niko ngambo hii. So but by God's grace akakubali to come to my level na akakubali mtu ana kitu. Unajua hiyo it's one in a million. Wow. From posh lives to mtu wa ghetto ilikuwa ni kama maji na mafuta. So but kumbe niko ni mpango ya Mungu na mapenzi ya Mungu. Na Mungu by then ni asante kwa hiyo story. Hii story ndani kirudi binguni. Hapo hapo nitakwambia hapo ulifanya kitu ya maana, ulicheza kama wewe. Yesu ni Bwana. Amen. From bottom hiyo ni bottom up. In serious. Ah, in serious. Wow. Aya, twende kazi. Favorite color ya Bavarese. I'm a pot. Yeah, blue. Blue. Yeah, blue. Sky blue. Favorite food. Hapo kwa food sana sana napenda mchele. Aye. Mchele tu ndio ananikataga. Ukiona sisi tuna maintain. Unajua kila kitu kuna gharama yake. Sasa hii mwili kama hii ku maintain. Unahitaji kula light foods. Ndika hivyo. Ndika hivyo. Ukikula nikikula zingine ni kunitesa. So napenda rice na fish. Hizo ndio my favorite. Hiyo tukipika January to December tuko salama. Favorite fruit. Apple. Apple. Yeah. Aha. Mejugo unapenda magari lakini kuna kale ka dream kama ambako unatamani. Sana sana napenda Subaru. Subaru ni mingi. Tuseme Impreza kadogo tu ka chini ya maji kakuficha white. Ile ya kuficha white. Lakini hiyo kati mingine ni Range Rover Sport. Hizi ni wakati sasa umeitwa meeting unataka umeenda kuhubiri. Unajua kuna mahubiri mengine lazima unahubiri practical. Yes. Bible inasema actually in Matthew chapter 5 hapo mwisho inasema let them see the good thing that you do and they shall praise our Father who art in heaven. Yes. Kuna kitu ukitokea hivi watu wanasema yenyewe kuna Mungu. Mm. Kuna wenye appearance tu yako hivi na preach. Sasa kuna hiyo ya kupreach na kuna nyingine sasa ya maraudi. The image of Christ as you appear. I'm telling you, kwani hizo vitu zilimbua kina nani? Sisi. Alafu. Wow. Kwani kuna story nyingine? Wow, powerful. If you had to invent a holiday, ingekuwa inaitwa aje? Ama ingekuwa ya nini? Ingekuwa family. Family day. Yeah. Family day. Yeah. Sababu family ndio backbone ya the body of Christ. Family is the backbone of nation. Bila family hakuna nation na hakuna church. Wow. Yeah. Hey, beautiful sana. Aya, so in the next 5 or 10 years unajiona kwa wapi? Well, najiona venye Mungu ananiona kingdom financial. Yeah. So the body of Christ, Mungu ana raise altars, but unapata in most cases Mungu hawezi kutuma kama ja kuequip. So na hiyo equip kuna njia mingi unaweza serve Mungu nayo. Yangu ni kingdom financial. Na kuja hapo unasikia sijui hata ungoje kusikia chat inahitaji kitu fulani. Mungu ametupatia an eye ya kuona ama anazungumza. Unaona chat inahitaji kitu fulani, you go for it, you purchase, you bring it done. Chini ya maji tu. Kitu kama hizo. Ushajiona kama umekuwa pastor ama umefungua kanisa mahali? Kama kuna kitu naogopa chini ya jua ni kuchunga mwanadamu. Haki ya baba kitu ni ngumu. Unajua mtu akona stress zake, huyu akona mabangi zake, mwingine akona all akombe, hiyo ni ofisi. Unless Mungu anikali akuje hapa, acha zile zile tunasikiaga naambiwa sijui na mwagia mafuta, mimi yangu sio Mungu atokea niambie ni mimi Mungu kuambie wewe. Na tunasituma malaika Yesu mwenyewe akuja ni Paul na ni confirm ni yeye. Niguze mpaka ni confirm. Ni Tomaso. Niguze ni confirm, niguze. Mwambie sasa, ongea sasa na kusikiza. Yeah. Sida kuchunga mwanadamu kitu ngumu. Mimi niko na watoto. Kwa neema ya Mungu ni watatu na nitaongezea. Lakini kukaa nao nitaji neema sababu kila mtu yuko na different personality. Ku understand uta handle plus sasa wife. I'm telling you hiyo ni neema kivyake. So ukiimagine church. Ai bwana, hiyo next week ni utike vizuri. Yaani usiki umeitwa ni confirm. Siwezi kataa kazi ya Mungu. But itakuwa ni lazima tukae chini kwa table. Bali Biblia inasema come to reason together. Lazima tukae chini
tuelewane kwa sababu lazima kuna vitu lazima tupitishane tu agree. Wow. Hiyo nayo eh ni ngumu but then na kinapenda but ne, with a lot of fear. Sasa tunaogopa ti kazi ya Mungu but hiyo is just an explain it. But out of na pia spend kupitia kwa maskini. Niko na kitu kingine mbaya. Una preach Mungu. Hebu niambie kama hii example. Kuna hawa mama ni wakati Yesu alikuwa anazaliwa. They lost their children. Below two years. Ukitakuja tu kuambia huyu mama ati mtoto wako amekufa kwa sababu savior wake amekuja kuzaliwa. Utapreachaje mtu kama huyo? So hiyo gospel yes, kuna backup ya uungu. Kuna mtu kumpreachia hiyo word. Inahitaji Mungu mwenyewe ndani. Wow. Yeah. Oh yes, Paul Marikio mwenyewe, Baba Faris pale. We are here to celebrate you kwa sababu wewe ni mtu wa maana sana, wewe mtu wa nguvu kabisa. That's why we are here to celebrate you kama colleague, kama rafiki. Tunasema tu kazi yako iko appreciated sana. That's why we are here. Na kazi yako pia pale inaonekana unafanyanga kazi mzuri sana pale kwa sound. Tunajua you are the best kwa mambo ya sound. Wewe ni mtu composed kabisa. A man of few words, wanasemanga few words is words of wisdom. Na kazi yako ni mzuri sana. Tunaona pale pia wewe ni baba mzuri kwa watoto wako pale, pia tunaonanga vile una treat kazi, pia vile una treating vizuri. Tunajua wewe ni a great man na Mungu anakupeleka mbali sana. So God bless you so much, endelea hivyo kujituma kabisa. Najua Mungu akona kusudi mema na vitu kubwa kwa life yako. Oh yes, Paul Marikio mwenyewe. God bless you. Till next time. Thanks. My name is Arthur Kiathi and I am here to celebrate Paul Marikio, a colleague of mine. And three things I would say about Paul. Number one, he's just humble. He's humble. His humility surpasses every other character. And as a man, being humble, it is a superb character, and I celebrate Paul for that. Paul hatawahi kutaka kukosea, anataka tu kufanya mambo tu ya kwamba anaendana na wewe, ya kwamba hakukosei. I celebrate Paul for that. Number two, Paul is a perfectionist. Wakati anafanya kazi yake ya sound, he wants to ensure that the clarity of the sound is so good, and I love that thing about his perfectionism. Thank you. Congratulations, Paul. Congratulations, congratulations. Number three, as a family man, na mimi naona pia mimi ni family man, I love one thing about Paul. The way he handles his family. He loves his family. He's a father. And a father ile inasemekana, a father. Baba, baba. Ile kumaanisha ya kwamba, you don't want to put anything to chance when it comes to his kids. I have seen him interact with his kids. He is a perfect dad. Paul, I celebrate you as a father. It is time for us fathers to ensure that our kids realize our presence. They respect us as fathers. They've seen our impact in their lives as fathers. I celebrate you for that. Future is bright, and as Miona says, your future is bright, Bwana. Asante. Hi, my name is Daisy Paul. I am here to celebrate Paul Marikio. He's my namesake, and I really appreciate him. He's also my sound technician when I'm on the desk, and he does a very beautiful work, a fantastic job. Yeah, ni mtu commitment is the thing. And he has perfection in all he does. Nikisikia tu hiyo news nikisoma, mnajua hiyo sauti imetengenezwa na mkuu. He is a good sound technician. He's good at what he does. Na I really love how he's so committed. Macho yake ikisema imeangalia hapa, his focus, he doesn't lose his focus. He's always focused on what he wants, and he gets what he wants. He's a go-getter. So I'm here to celebrate you, and may God take you far and far to new levels and to new ranks. Hi guys, habari zenyu. Mi naitwa Uncle G, nafanya kazi hapa Mwangaza Inspirational Limited, na mnawatch kipindi inaitwa Life Garage na Mihona Kenyanized. Ile kitengo ni
celebrate me now. Venya tunafanyaga kwa hiki segment ni tuna celebrate mtu sa zile ako alive. Si atungoji sa zile amedai ati ndio tunamcelebrate. No, tunatakanga kucelebrate mtu kwa venya tunamjua na ile kitu amefanya. Kwa leo tunataka kucelebrate mtu anaitwa Paul Marikio ama Baba Farez. Baba Farez ni best yangu sana. Tunafanya job naye hapa na ni mse mmoja very cool, calm and collected. Ni mse hananga maneno mingi. Amenyamaza. In fact, ni mtu mnaweza kana kwa ofisi na msahau yuko. Juu haongei unless msikia 1 2 1 2 1 2 kosa na deal na sound production. He's a good guy na si mtu anaongeanga stories za watu. Kama ni kuongea, mnaongea stories za God. Zaidi ya hapo, he's a good guy na ninataka kuambia continue watching Life Garage na Mihona Kenyanized na leo tuna celebrate Paul Marikio, the man of God. Thank you. Habari yenu watazamaji, kwa majina ni Daudi mwana wa Yese. Ukipenda unaweza niita Devi. Na leo niko hapa kwa ajili ya my colleague ambaye anaitwa Paul Marikio, lakini sisi tunakuwa tunamuita Baba Farez. Tuko kwa technical team na yeye, tunafanya kazi pamoja. Na mimi kulingana na kazi yake vile naonanga akifanya, anafanya kazi mzuri. Na wakati wa kazi ni kazi. Yeye akifanya kazi yake unaona iko sawa. Like ako ni mtu amefocus. Umeelewa, amefocus na kazi. Yani ensure hiyo kazi iko perfect. Akifanya and ensure imetokea in the best way. So today we celebrate you. We ni mtu wa maana sana. We ni shuja. We ni mentor. We ni coach. Na kwa wale wanakujua, we ni mtu ambaye unasaidia, unaongelesha watu. Juu mimi mara mingi nimekuwa na vikwazo ama nakuwa na maswali mingi. So ni mtu ambaye unaweza ongelesha, ni mtu ambaye unaweza trust. So today we celebrate you. We ni mtu wa maana. Ujue tunakupenda sana na tunafurahia kazi yako na tunappreciate kazi ambayo unafanya. Tunappreciate sana. So Mungu akubariki, akuinue, akupeleke mbali na ubarikiwe sana na we celebrate you today, Paul Marikio. Thank you very much for watching Live Garage na Mihona Kenyanize. Sit back, relax and enjoy it. Baraka. Peace out.